Katika hadithi ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia mwenye kufanya faradhi faradhi yoyote ndani ya Ramadhani kana kama adda 70 faridatan fi ma siwa ni kama faradhi 70 yani thawabu zake miezi mingine na sunna ni kama faradhi moja sadaka unayoitoa ndani ya Ramadhani si kama sadaka unayoitoa nje ya Ramadhani ingawa wanavyoona wametuambia Saingine sadaka nje ya Ramadhani itakuwa ni bora kuliko kuitoa ndani ya Ramadhani. Kwa mfano, leo ukinipa futari ndani ya Ramadhani utakuwa umenipa futari ndani ya Ramadhani. Pengine mimi nimefunga siku nzima na hamu sijui nitafuturu wapi. Lakini unaponipa futari kabla kwenye Shaabani ukaniambia bwana, hii futari hii nakupa ni futari ya Ramadhani mwezi mzima. Mimi nitakuwa sasa badala nilikuwa naogopa Ramadhani ije, sasa nimekuwa na hamu Ramadhani ije. Nishajitayarisha. Sasa umeona umenifariji mimi pia niifurahikie Ramadhani wakasema huyu ni bora kuliko yule anayefuturisha ndani ya Ramadhani manake anapata thawabu zaidi ya yule anayefuturisha